This team has ensured that no candidate is left behind, except one candidate who is in ICU at the Kenyatta National Hospital and who was not in a position to sit for the exams. But where we are right now is called Baari Health Center, and it's a hospital that is taking care of one of she's called Naomi, and Naomi gave birth last night, but she was so determined, and very touched that even after giving birth in the last 24 hours, she's determined to sit for exam. And I'm very proud of our team here that has ensured that no one is left behind. Naomi, who had a pregnancy as she prepared for her exams, and who, as we speak, is doing her exam in this hospital. We want to thank the hospital. Bishop, want to thank you, the team, for taking care of Naomi and availing a room for her. She has been secluded from the rest of the patients, and she's comfortably sitting by exams. She has enough security here and support from our education team, and she looks very determined to complete her exams and to pass her exams. And I believe we are all praying for Naomi to pass these exams and join Form 1 in spite of the challenges that she got while preparing for this exam. And I want to thank my colleague, CSS, who are in different parts of this country, the PSS, the CSS. They are all covering all the 47 counties that are covered today. And this teamwork, I think, will yield the best results so far. I do not think we've had this kind of coordination before. I'm very pleased to have been part of it. Yes, alafu akiondoka akienda na mtoto asikose nafasi ya kufanya mtihani. Yes. Rais sana, narudishia Mungu shukrani. Yes. Kwa sababu Mungu amefungua mtihani wangu aweze kufanya mtihani. Yes. Na atafaulu kwa sababu ya Mungu. Leo tuliweza kuanza mtihani wa KCP mwendo wa saa 11 na nusu, na tuko na vituo 93 katika sub-county yetu ya Nyahururu, na wote wameweza kuchukua mtihani yao kutoka hapa Nyahururu, na kila center manager ameweza kuandamana na askari wawili katika kila shule, na hatujakuwa na changamoto zozote kwa sasa kwa sababu tumekuwa na magari ya kutosha na kila mwalimu ameweza kubeba mtihani yake bila shida yoyote. Wakati ambao umepita tumekuwa na changamoto za kiusalama katika pande za ambazo zinapakana na Baringo kule Ngarwa, lakini kwa wakati huu tumeweka mikakati ya kutosha. Tuko na askari wengi sana, kuna vituo ambavyo tumefungua kule ambavyo vinasimamiwa na askari wa anti-stock theft unit, na wamefanya kazi nzuri kwa wakati huu. Hatuna changamoto zozote za kiusalama, kila kitu iko shwari, na ningependa kuwahakikishia wanafunzi, wazazi na watu wote wa Nyahururu kwa jumla kwamba hali ya usalama katika sub-county yetu iko sawa.